lazima tuangalie kitu inaitwa fair free election, na tunaomba hii chama yetu UDA ambaye kadri yetu ni Dr. William Samoei Ruto na ana partners ambaye leo wamekuja hapa pamoja atuongeze njia wa haki. Mungu atuangalie njia ya haki, kwa sababu uchaguzi inakuanga shida mingi. Kama mimi nimetoka sehemu za Mandera, jamii I think it wanaona saa kama sisi kama hapa kidogo, lakini kama northeastern, mheshimiwa Duale iko hapa, najua Duale akisema left ni left, akisema right ni right. Sisi tuko ndani wa inaitwa, thank you. Let's be seated, please. Thank you very much. And I want to welcome Honorable Rigathi Gachagua.